Hili usipitwe na taarifa zote mpya za kimichezo na burudani. Tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii ya neno subscribe. Asante. Ya, ni siku nyingine tena shabiki wetu nambari moja wa SIR Online TV ambayo umetupa nafasi ya kutufuatilia na kutusikiliza kila siku pindi tu tupandishapo kila aina mpya video kwenye channel yetu hii ya SIR Online TV. Lakini jambo kubwa nikwambie, kama ulikuwa bado hujasubscribe channel yetu, basi fanya kama unakwenda kubonyeza hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yenye maneno subscribe, kisha bonyeza alama hiyo ya kengele. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata habari zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo ninakusogezea wewe kila siku kupitia chaneli hii ya SIR Online TV. Na siku ya leo kwenye angazima la kimichezo, naenda kukusogezea taarifa ambayo imetoka pale kwenye viunga vya Msimbazi kuhusiana na kikosi chao ambacho kitakwenda kuvaana na timu ya Yanga Sports Club kwenye ule mchezo wa Kariakoo Dabi, ikiwa ni mwendelezo wa michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bala kwa msimu wa mwaka 2024-2025. Kocha Fadlu yeye ameweka wazi kikosi chake iko ambacho kinakwenda kuvaana zidi ya timu ya Yanga, kitakuwa na mabadiliko makubwa kuanzia eneo la mabeki ili kuweza tu kujilinda vizuri kwenye mchezo huo zidi ya timu hiyo ya Yanga Sports Club. Na mimi niko hapa kusogezea moja kwa moja kikosi ambacho kocha Fadlu ameweka wazi kitakuwa na mabadiliko kwenye mchezo huo wa Kariakoo Dabi. Lakini nikwambie uendelee kusalia nasi hapa hapa SIR Online TV ili usipitwe na kila jambo. Kwa kusubscribe channel yetu, basi utakuwa mtu wa kwanza kupata kila aina video na kuwekewa kupitia channel hii ya SIR Online TV. Sasa kocha Fadlu yeye amekwisha tangaza kikosi cha mawindo zidi ya timu ya Yanga Sports Club kwenye huu mchezo wa Kariakoo Dabi, ikiwa ni Oktoba 19 siku ya Jumamosi. Kwa upande wa golikipa anayeanza kwenye kikosi hiki kinachokwenda kuvaana na timu ya Yanga Sports Club kwenye mchezo wa Kariakoo Dabi ni golikipa yule yule Musa Kamara the Spider-Man, ndiye aliyeanza kwenye kikosi hiki zidi ya timu ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa beki za kushoto na kulia, kwa upande wa beki wa kulia kiingia mchezaji Shomari Kapombe, huku beki ya kushoto kiingia mchezaji Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa upande wa mabeki wa katikati hapa siku ya leo kumekuwa kuna mabadiliko kidogo, akitoka mchezaji Blaza Kiamza ambaye kuna ingizo jipi hapa na kuja kukutajia, ambaye ni Kalaboa Chalamo akishirikiana na Chima Loni Fondo ndio wanazima eneo lile la katikati. Blaza Kiamza aliweza kupata majeraha kwenye alipokuwa na timu ya Taifa Stars, kwa hiyo hapa kocha Fadlu akuweza kumjumlisha kwenye kikosi hiki kinachoanza siku hii ya leo. Lakini kwa upande wa nambari sita alianza kwenye kikosi hiki cha leo, ameingia mchezaji Debla Fernandez, huku kwa upande wa winga wa kulia yani winga nambari saba hapa akiingia mchezaji Kibu Mkandaji, ndio ameimudu lile eneo la winga wa kulia ama nambari saba. Nambari nane hapa akiingia mchezaji Okajefa, ndiye aliweza kuanza kwenye eneo hili la nambari nane. Kwa nambari tisa hapa ameingia mchezaji Lionel Hateba, huku kwa eneo la winga nambari 11 akiingia mchezaji Joshua Mutale ze SGR. Kwa nambari kumi sasa, kwa kumaliza kabisa kwenye kikosi hiki cha Simba Sports Club, ambaye ameingia ni mchezaji Jani Charles Awa, ndiye aliweza kuingia kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi zidi ya timu hii ya Yanga Sports Club kwenye ule mchezo wa Kariakoo Dabi, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu 2024-2025 kwenye kutafuta alama tatu muhimu ambazo kila mmoja zitamsaidia kwa nafasi yake kusogea juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni hayo ningekuwa nakusogezea kuhusiana na mabadiliko kadhaa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa ni muda wako uje utuambie mtazamo wako na maoni yako kuhusiana sasa na iki ambacho nimeweza kukusogezea hii leo, kwa kudondosha comment yako chini ya video hii, na sisi tutapita na comment yako hapo. Lakini usisahau ku like, ku share na kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyo chini ya video hii. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo tunazokusogezea wewe kila siku kupitia channel hii ya SIR Online TV.